Wewe nini? Shakwambia watu mmoja jaribu kuwa makini. Tembea umelegea legea. Umeumiza bro. Umeumia nini wewe? Achana na hizo twenze tu. Sonia. Shadow. Wewe tondoke. Blaza one time naongea na yeye tu. Dakika mbili basi. Mambo. Shadow. Ni mara ngapi nimekuonya juu ya rafiki yako yule Peter? Mwanaume achagui rafiki. Ukiendelea na tabia zako za kiuni mimi na wewe basi. Unamaanisha unipendi, ndio? Nakupenda. Ulikuwa unaenda wapi huko? Nilikuwa naenda sokoni mama kaniagiza. Tuanzetu. Afue nini? Sikiliza nikwambie. Wanita mmoja mapenzi atakuja kukufelisha, unalijua hilo? Wewe yule Sonia mtoto wa kishua, wewe unahangaika naye nini? Wewe unafikiria hata familia yake wakisikia wewe unatoka naye wewe unategemea itatokea nini? Watakupoteza. Kwa mdote hapo mmekaa hapo mmekaa yani kile kidemu ndio mmenichelewesha hapo kwa ajili ya yule demu. Lakini amenipa pesa kaka. Wewe hiyo nini? Shida tu sio hela. Haujui wewe. Tondoke. Nimekabwa huko nilikotoka. Aya, umepita wapi mwanako yatafuta? Njia ile kule umeshaambiwa kule ina vibaka inawauni kila siku usipite. Mwanako yatafuta, mwanako yapata. Mimi nimefanya hivi kwa sababu unajua panye nimetoka kisirisiri. Nijifanya kujibanabana kwenye njia hadi nifike nyumbani salama. Ndio maana nikakwambia mwanako yatafuta, mwanako yapata. Usisikilize kubwa wewe. Basi itabidi umwambie baba, baba si yakini. Atatusaidia. Yani ishia kwa hapo. Usijifanye kielele kama vile nzi. Ndio maana yanakukuta. Yani ushia kwa hapo. Swala baba naomba uliache. Mimi mwenyewe nimetoka hapa kisirisiri baba amenikataza kutoka. Tena naomba uliache. Usiosikiliza la kubwa ndio kama hilo lilokutokea. Utakupata siku. Sawa, jua la kuku alimpati mwenye. Ebane, pale unajua ilikuwaje? Nilivomvuta, nikamsogeza kwenye ile kona. Niliminya lile kona unajua? Sema kaka, kuna loba nyingine unatakiwa wapige watoto wa kiume. Watoto wa kike mzee unaweza kaumeua tu ghafla unajua. Wewe unaongea nini wewe? Wewe unafikiri bila kukazia kama vile angepiga kelele pale. Kilichokuwa kinatokea nini? Yule angetujazia nzi. Na ingekuwa sio kweli mwanangu. Hebu ngoja kwanza tuangalie. Sasa nini unajua? Baridi ishinayo hii hapa. Dah, asante sana bro. Sema ni sasa kuhusu simu. Simu wewe acha mimi niende nayo nikafanye maelekezo. Alafu jioni tuona. Tuonane. Mimi ngoja nikapate msosi kwanza, si unajua? Fanya hivyo mwanangu. Poa.
kuhusu nini? Ah, naona kama uko sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia yule wa nje ndo bwana wako? Eh, ndio yule ndo shemeji yako. Vipi kwani kuna ubaya? Hivi wewe sioni una akili wewe? Yaani wewe jinsi ulivyotembea na mtu kama yule? Sasa umuona yule kijana? Ndio aliyenikaba mimi juzi. Wewe usiniambie. Wewe usiniambie. Ndio ninakwambia hivyo. Lakini dada afiki tutafanya. Basi alopita amepita. Sasa yule ndo shemeji yako itakwaje? Hivi una akili? Yaani unalaisisha tu. Dada amepita anapita mazungumzo. Unaongea tu. Unafikiria? Unayaongea unajua inamaanisha nini? Sasa nadhani unijui. Wewe na huyo bwana wako utaenda kujua mimi ninachokufanya. Na nitamfunga. Namfuatia polisi. Namfunga. Usifanye hivyo dada. Shemeji, bora nilivyokuona. Vipi? Shadow iko wapi? Nilikuwa namtafuta Shadow. Hivi una shida gani wewe? Hivi unajua kwanza kama mimi sikukubali hata kidogo yani, hata kidogo. Allah. Yaani hata robo. Allah. Unaung'ania wa nini mwanetu wewe? Unataka tupotezee mtu wetu? Kwa nini usiendelee na maisha yako tu, ukaachana na ndugu wetu? Yaani hatukukubali hata robo. Achana na mwanetu, usije kutupotezea mwanetu. Pita huko unazungusha mijicho tu. Tuye, nakupasua sasa hivi. Mwenye ndo huyu hapa. Ndo hili. Aro, naitwa Afande Gwaiman kutoka kituo cha kati. Sasa unahitajika kituoni kwa maelezo zaidi, sawa? Yanipa, twende. Huyu.